kuna heshima ambayo kuna wachungaji wanapewa leo ambayo ni tofauti na vile Mungu ameelekeza. Ndugu zangu, hapa kuna makundi mawili. Kuna wale wachungaji ambao wanapewa hii heshima na wale wanaowapatia, wote wanafanya kosa. Unaona? Hilo kosa ni kusujudiana, kumsujudia mwanadamu. Najua mchungaji ni mwanadamu kama mtu mwingine. Tena anabidi awe mnyenyekevu kuliko wote kwa sababu amepewa ofisi ambayo haistahili yeye kupata hiyo ofisi. Mchungaji ni mtu anatakiwa awe na kichwa sana kwa maana ni mtumishi wa wengine. Sasa kuna wale wanawapatia heshima inayopitiliza, kuna kusujudu kwao. Najua kusujudu ni kumnyenyekea mtu kumnyenyekea mtu tunapoelezea imani. Na ndio maana Yesu akaja akasema msimuite mtu baba duniani. Naomba nisome hilo andiko uone katika kitabu cha Mathayo sura ya 23. Ndio uone hapo. Na hili kosa linalofanywa na papa leo, huyu anaitwa Pope, anaitwa Pope katika Katolika, anaitwa kama ni baba mtakatifu. Ndio kosa hilo ambalo wanafanya watu wengine makanisa ya Jumapili, hata makanisa mengine ambayo inawezekana wakawa kwa kutojua wale waumini wanafanya hili kosa kuwaita wachungaji wao mababa. Ndio naona kuna sehemu anaitwa baba mchungaji, baba askofu, baba. Hiyo baba, ndugu zangu, achaneni nayo, itakuja kuwaangamiza kwa sababu mnamfanya mnayemuita ashare utukufu na Mungu. Na Mungu amesema katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 wakati anasemea kwamba hataki kushare utukufu wake kuanzia sura ya 20 mstari wa 5. Hataki 5 na 6, hataki kushare na wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa wale wachungaji wanaokubali heshima ya kuitwa baba, na hapa tunazungumzia baba wa kiroho, si baba wa mwili. Baba wa mwili unaweza kumuita, ndio Yesu akiwa anazungumza hapa anaelezea kwa sura ya kiroho. Ngoja tusome. Nasema wala mstari wa 9, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye mbinguni. Huyo ndiye baba wa kiroho. Ndio unaona Yesu akizungumza katika kitabu cha Yohana 11, Yohana 17 mstari wa 11, akizungumza na yeye aliye juu. Huyu anayesemwa ni baba aliye juu si Yesu. Aliye juu ni baba yake na Yesu. Ndio huyu tunamuita sisi baba pia. Unaona? Ndio anasema katika hiyo sura, ngoja uone akiongea na baba yake. Hicho ni cheo anapewa baba peke yake. Lakini leo wachungaji wamekuwa kiitwa hivyo na watakinywea kikombe, wale wanapokea hiyo sifa na wale wanaowapa, maana wote wanakuwa katika kumshirikisha Mungu katika utukufu ambao wanawashirikisha na wanadamu, utukufu ambao wanadamu hawastahili kabisa. 17:11 ndio hilo fungu tumesema. Anasema wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, na mimi naja kwako, Baba mtakatifu, kwa jina lako ulionipa uwalinde hawa, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo. Kwa hivyo kumbe Baba na Mwana wana umoja, lakini Baba Yesu anasema wewe Baba mtakatifu. Kwa hivyo Baba, jina hilo linampasa Mungu peke yake. Wachungaji leo, achaneni na kuitwa hili jina. Kama umewazoesha hivyo, wakilini mbele za watu ya kwamba mmekosea, lakini vile vile muambie waache, kwa sababu Mungu anachukia kwa wanadamu kupewa heshima hiyo, kusujudiwa. Wanakosea kabisa na Mungu anachukia. Ndio unaona hata malaika kuna sifa hawataki kuzipokea na wanakataa. Mfano nikutolee mfano mmoja hapo. Kuna mifano kadhaa katika Agano la Kale, lakini nahitaji tuchukue katika Agano Jipya tena recent zaidi katika kitabu cha Ufunuo. Ndio unaona ukisoma katika sura ya 19 sasa. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 19 mstari wa 10 tunaanza. Unaona malaika alitaka kusujudiwa na Yohana alitaka kumsujudia kwa ule ujumbe na utukufu ambao alikuwa nao. Lakini malaika alisemaje? Some hapo. Anasema nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Msujudie nani? Mungu. Kwa hivyo malaika na wenyewe wanakataa.
Ndio maana hata Yesu alikubali katika sura ya kwanza, bado Yesu alikusujudiwa, akakubali. Ana uwezo wa kusujudiwa kwa sababu Baba Baba amekubali kabisa mwanae aweze kusujudiwa. Lakini wanadamu, malaika hawatakiwi kusujudiwa kwa namna yoyote. Leo wachungaji wamekuwa kama vile sasa ni vichwa, wamekuwa kama vile sasa ni wana magamba kabisa, wanaogopeka na kuheshimiwa kwa heshima isiyofaa wao kupewa. Ndio hapo tunawazidi kuomba ndugu zetu, tunawaomba kabisa, kama ni mchungaji, hata na wewe ambaye ni mshiriki kabisa, jua heshima unayopaswa kumpatia Mungu na heshima ambayo anatakiwa kupewa mtumishi. Huyo ni mtumishi kama watumishi wengine, na unaona nimesema anatakiwa kuweza kujinyenyekeza kuliko kawaida. Jina la Baba ameweza kukataa Yesu asipewe mtu yoyote, si mchungaji, si askofu, si unajua hata leo anayeitwa papa, kabla hilo jina la papa alikuwa ni askofu mkuu, basi kwenda hapo. Lakini alipokuja kupewa hilo jina ndio likaingia katika majina ya makufuru yaliyotajwa kwenye sura ya 13 katika kitabu cha Ufunuo. Kwa hivyo haya ni majina na ya makufuru wanashare wanadamu, na imekuwa sasa si tu anakuwa nalo huyu kiongozi wa Rumi, sasa anakuwa wanashiriki na watu ambao tena wanajiingiza katika haya makosa bila kuelewa. Kwa hivyo ndugu zangu, tuweze kuwa makini katika hili. Wachungaji wanakosea katika hili, waweze kubadilisha, na waumini muweze kujua sehemu ya mchungaji. Na ndio unaona hata katika makanisa mtu anapopewa hii cheo anakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi, lakini kumbe maamuzi yanapaswa kufanywa na kanisa. Kanisa ndio zime maamuzi, yeye ni kusimamia yale maamuzi yaliyofanywa na kanisa, si kusema baba anasemaje tumsikilize baba, tumkaribishe baba. Hiyo ni kitu ambacho Mungu anakosea, anasisitiza sana, anakasirika kwa hilo. Ninapo watu waweze kuwa makini sana, maana Mungu anachukia.